And a party. Why are you insulting us? And a party. Wazir, why are you insulting us? Me, I'm not Wazir. Why are you insulting us? Why are you insulting you? Tutulie tafadhali, tutulie wananchi, tutulie. Asanteni sana, asanteni sana. Tumemwona mheshimiwa governor amefika, ameweza kujumuika nasi. Naomba tafadhali tutulie, tutulie tu, tutulie. DJ, DJ Gedhi Amodo, DJ. Nataka kuita governor. Gojeni. Wale wako nyuma wanasikiza. Mimi si mtu wa uoga. Mimi si mtu wa uoga. Na mimi huongea ukweli. Wale wako nyuma wanasikiza, wewe endelea na muziki wako hapo. Adwaito tuwe county na Murang'a na ni kwangu aduno mareho maiga nona no dada kumwela kedu kemwe na nejoe aduno maiza itetu wa muno idhu adu wa Murang'a idhu tole adu wa maendeleo idhu netoe zeno reto ziete dhru na adu wa nini no maheo tubeja hau mauhiririe eno kaunte ito tumerutete kunene na idhure turame tutrari ohoro wa Ruto kana Raila kana Oriongi akoro hau miho barere nie hare odomu edreda kuga project ishito na makiria project ito ya makorovia nie diwete keria modu umiona kou oke kuthukia na demwera wega ithwe wera witu niguethera andu aria ingia Murang'a besha turoigire clearly ithwe mabroka ona magereha modu na meke atia nie no nginya gitire andu a Murang'a na deroiga clearly oro amokorobia tondu doka henya musigo sakiretagwo ado makigeria koisaiti ado oro amakorobia deroigire Moses yawo kana pick up de kugura shiringi ithano guku makorobia ma Murang'a na deroigire clearly na ndiracokera ringi gutire ikorobia le kuma de washiringi 15 na ndirenda kumenya uri ado maroiga koguo na ndoka ni undu wa kuigua Moses akenuma ni undu wa makorobia ndacoka ndaigua nake mheshimiwa agweta kindu ndoiga akorwo mugukite gu support brokers nie nikio nderehe macio mangi mothe wa bathi ni ndira support no uhoro wa andu kuma kwao magakwari uhoro wa makorobia ucio ni ndaregani andu a Murang'a marekwo mahure biacara akorwo ukoragwo wi broker akorwo Moses ni we broker na ndacokera ringi koguo gerekia project yako ya makorobia ya 15 guku ona mweka ona andu meka atia andu a Murang'a mekugurwo 15 na ndoka ni undu wa hau tondu ni ndaigua hahurwo ni andu eri mekugurwo 15 na rira inene muno guku rikugurwo 48 Kenya shillings koguo akorwo mundu agutumitwo ni broker guku nie niguo ndoiga we uthie ukendie maku ciringi ithano gatundu thank you very much
Aya, thank you. Aya. Nato vietai. Bei makorovia. Ya kwamba hii BBI ambaye ilirudishwa kwa uwanja ikapitana na ile tulipitisha Bomas, tutagoja mpaka ishe tuongee mambo yake. Sasa hakuna kuongea mambo ya BBI, siongei kabisa. Niwaambie hivi tena, President wetu ambaye tunapenda sana alisema hakuna deni ya mtu ako naye. Mlisikia hivyo? Na pia Deputy President akadhibitisha, akasema hakuna mtu ako na deni yake. Lakini nyinyi mna deni yetu. Mna deni yetu. President hana alisema hakuna mtu ako na deni yake. Deputy President akadhibitisha hakuna mtu anadai kitu. Lakini sisi raia wa Rift Valley tunawadai. Eh? Tunawada? Ikomi wake. Ikomi wake. Uguone guwa tugete korea guito na tutiragua guwa. Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe ambaye ndiye mwenye kusema hapa alituambia BBI tuletewe tusome na tusisomewe na mtu. Sidi alituambia? Mumeletewa? Mumesoma? Munaweza unga kitu mkono hamujaona? Sisi hatujakubali BBI kwa sababu hatujaona. Hatupigi BBI kwa sababu hatuja. Ile tuliona ni sarakasi ilikuwa huko Meru. Na sisi tungetaka kuambia Raila na wengine na wale wanapanga waheshimu Mkikuyu. Nyinyi akina Murathe, akina Atwoli, stop cheating Raila Odinga. Raila Odinga is unacceptable to the people of Central Kenya. Come rain, come shine. Hiyo ni maneno yawezekani. Na sisi tunaunga Rais Kenyatta mkono kwa mambo yote. Ile analeta bunge, mambo ya kahawa na nini, hiyo yote tunakubali. Lakini mambo ya Raila Odinga hiyo tumeshindwa. Tumejaribu na tumejaribu, imekuwa ngumu. Mimi nasema hatuna shida na BBI. Kama ni ile BBI tulipitisha huko Bomas, hatuna shida nayo. Lakini hii BBI ya kusema watu wetu ambao wako Narok atawarudi hapa, hiyo mimi nimekataa. Kama mimi ni wakuawa, mnioe leo. Hiyo ndalega. Kama BBI ni kutupangia Raila hapa hapa, kama vile tuliona huko Meru, ati sijui hapa, sijui Murathe, sijui Peter Kenneth, kwa nyinyi ni wajinga, hamjui viongozi wenu. Si mnajua? Na mimi nataka kusema mtu asikie. Raila Amolo Odinga hata kwa dawa hatutamchagua. Mimi ningetaka kukueleza ya kwamba hawa wananchi hawataki sarakasi ya watu ambao wewe na mheshimiwa rais mumepea kazi. Recently I was arrested by the DCI. Nikapelekwa Murang'a courts. Na DPP came there and said there were no charges against me. Tumekuwa tukiona mkubwa wa DCI Kenya amekuwa mtu wa showbiz. Amekuwa mtu wa sarakasi. Leo anatokea anasema hii kwa media. We want to tell those civil servants, tafadhali hawa wananchi wanataka justice. Hawa wakongwe na hawa wajane ambao wananyang'anywa mashamba zao na kazi zingine zote ambazo wanafaa kufanya. Kwa sababu ya heshima yetu ya Rais Kenyatta na wewe mheshimiwa Deputy Rais, hakuna mtu wa Kadara ama wa Kikuyu ambao wanapiga BBI. Na ni kwa sababu ya heshima ya rais. Na ndio pia sisi tunataka hawa watu wengine ambao wanajifanya wanauza BBI wapatie watu wa Central Kenya na Mount Kenya heshima yao. Kama serikali kama ile siku ya Meru, serikali ilitoa 10,000 ya kila mtu anatoka Kadara na Kiharu apewe 10,000. Watu wengine wakaiba hiyo pesa wakafikishia hawa raia shilingi 500. Hiyo ukora hatutaki tukifanya hii maneno ya BBI.
Na pia wasilazimishwe. Mwenye anataka kusupport a support. Mwenye hataki edhiege kagati. Kuna hii kitu ambayo tunasema inaitwa BBI. Ni wangapi wamesoma BBI hapa? Ni wangapi wamesoma BBI hapa? Mimi naomba tu kwa unyenyekevu. Kama vile tuna Biblia ya Kikuyu, ya Kiswahili, ya Kizungu, ya Kijaruo, zitolewe mpaka ya Kikuyu hizi BBI tusome kwanza. Kanati huo. Nitokuwa ya kedo tathomete. Tupatiwe sisi wananchi kwanza tuisome ndio tujue tunaongelea nini. Your Excellency, Deputy President, kazi yako nzuri tumeiona sisi kama community. Ni kweli si kweli? Leo umetoka Bungoma, umepita mahali pengine kwa shule ukapatia watoto pesa ya dormitory, umekuja tena hapa. Tunataka kuahidi kwamba hata mavumbi ya kuje, hata pepo kali zikuje, sisi tutaomba na ushindi utapatikana. Wakati tulimalizana na Bomas, mimi nilikuja Bomas. Na tukasemekana tupee wananchi Bomas report ile ya BBI. Hawa wananchi hawana shida, bado wanangojea hiyo report ya Bomas. Lakini kabla Bomas ikuje, BBI ya Bomas, tukaona Raila Odinga anaongoza vikosi. Akaenda Kitui, akaenda Kisii, akaenda Meru, akaenda Narok. Narok wakaharibu zaidi. Kitui Ngiru akafukuza Moses. Sindio? Sasa unaunganisha ama unafukuza? Unaunganisha ama unatenganiza? Mimi, Your Excellency, I will not support BBI kama kiongozi wa BBI ni Raila Odinga. Na hawa wananchi, ile inafanya hawa wananchi wakatae BBI. Kwa sababu ukiuliza hapa, Your Excellency, hapa hakuna kura za BBI. Hapa hakuna kura za BBI. Kwa sababu wanaona nyinyi na Uhuru Kenyatta hamuko kwa BBI. Kwa sababu mmewachia Raila maneno ya BBI, anafanya vita huko. Kenya hii haiwezi kubadilishwa kwa maneno matupu. Na shida ya Kenya sio shida ya viongozi na mamlaka na vyeo. Shida ya Kenya ni wananchi wanaohitaji barabara, maji, stima, watoto wasome na pesa kwa mfuko. Hiyo ndio tatizo kubwa ya wananchi. Na kabla hatujatatua mambo ya barabara na maji na kuunganisha stima na kusomesha watoto na kuhakikisha kwamba iko pesa kwa mfuko ya wananchi, mambo ya mamlaka na vyeo na siasa itakwama. Ama ni aje watu wa Kandara? Si namna hiyo? Kwa hivyo tutashirikiana namna hiyo. Mimi nawauliza wabunge, MCAs, wananchi wa Kenya, sisi wote tukubaliane vile tutaenda mbele kwa pamoja. Sisi wote tumesema hatutaki tena siasa ya chuki na ugomvi na ukabila. Tunataka tuungane, tuwe watu wa taifa moja, wa lengo moja, wa kulenga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya tukitembea pamoja. That is what we want to do. Na hatutaki mambo ya chuki, na hatutaki mambo ya ugomvi. Na hata katika mjadala ambayo inaendelea, watu wasilete mambo ambayo itagawanya wa Kenya. Tunataka mambo ya kuunganisha watu wa taifa letu la Kenya. Maendeleo ya Kenya haiwezi kukwama. Tunataka kazi hiyo iweze kuendelea, kwa sababu ndio kazi mlitupatia tukiongozwa na Uhuru Kenyatta kutekeleza katika taifa letu la Kenya, ili Kenya iweze kubadilika. Niguo kanatiguo. Tuko pamoja? Tuehamwe. Kwa hivyo, mimi nataka niwahakikishie, mbali na hii story mingi mnasikia kwa Kenya, na maneno ile inaendelea, mimi nataka niwaambie, mimi kama naibu wa rais,
ile kazi Uhuru Kenyatta alipatiwa ya mambo ya barabara na maji na kusomesha watoto wetu na vyuo kama hii na mambo ya kuunganisha stima, hiyo ni kazi mimi nitamsaidia rais kuhakikisha ya kwamba inaenda mbele na haikwami. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba kama wana Jubilee, mimi nataka niwaulize viongozi wetu wote wa Jubilee, tafadhalini tuheshimiane, tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane. Ingawaje kuna wengine wamekuja kutuvamia na wametuletea mambo mengi, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, jameni, wale wanajenga nyumba yao, tunawaona kila siku wakijenga kwao, kwa chama yao ya ODM. Nilikuwa naona juzi wanapokea watu, sijui walikuwa wameenda wapi wamerudi, lakini wanataka kuvunja nyumba yetu ya Jubilee. Sisi tunasema shetani ashindwe. Mimi nawauliza ndugu zangu, Jubilee ndio chama imetuleta pamoja, imeunganisha Kenya, ikatusaidia kufanya mambo ya barabara, tukafanya mambo ya stima, tukafanya mambo ya technical training college, tukasomesha watoto wetu. Tunataka kuendelea kufanya ile ya muhimu kwa wananchi. Hatutaki siasa ya ubinafsi. Hata wakati tuko na mjadala ambao unaendelea, mjadala isiwe ati ni ya wanasiasa na mamlaka na vyeo. Tunataka hiyo mjadala pia ishughulikie mambo ya mwananchi mdogo.